Bismillahirrahmanirrahim. Leo ikiwa kabisa ni siku ya kwanza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan mwaka 1447 Hijria. Tunasoma kitabu kinaitwa Qiyamu Ramadhan, kitabu cha Sheikh Muhammad bin Nasir Din Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi, kitabu ambacho amekifanyia ikhtisar kutoka kitabu chake kingine ambacho ni kikubwa zaidi na kimeelezea mabahith mengi zaidi, na chenyewe kinaitwa Salatu Tarawih. Vitabu hivi vyote vinazungumzia ubora na fadhila ya kisimamo cha Ramadhan, na akaanza mwandishi rahmatullahi ta'ala alayhi akasema, qiyamu Ramadhan, fadlu qiyami layali Ramadhan, yani fadhila za kusimama kisimamo cha Ramadhan. Akasema kabisa, faqad jaa fihi hadithan, zimekuja hadithi mbili katika masala haya. Al-awwalu an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuraghibu fi qiyami Ramadhan, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwahamasisha masahaba juu ya kusimama ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kuswali usiku, min ghairi an ya'murahum bi'azimatin thumma yaqul, bila kuamrisha kwa msisitizo au kuwawekea wujub. Kisha alikuwa akisema, man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayesimama Ramadhan hali ya kuwa anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, anatarajia Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa, atasamehewa katika madhambi yake yaliyotangulia. Fatuwafia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal amru ala dhalika, kwa Sheikh Albani akasema alifariki Mtume sallallahu alaihi wasallam akaacha jambo likiwa hivyo. Thumma kana al-amru ala dhalika fi khilafati Abi Bakr radhiyallahu anhu wa sadri min khilafati Umar radhiyallahu anhu, kwamba jambo pia likaendelea kuwa hivyo katika ukhalifa wa Abu Bakar ambao ulikuwa ni miaka miwili, na kadhalika ukaendelea kuwa hivyo mwanzoni kabisa mwa ukhalifa wa Umar ibn al-Khattab. Na baada ya hapo Sheikh atataja hadithi ya pili kuonyesha fadhila za kisimamo cha Ramadhan.